Jina langu linaitwa Profil Masawe, au jina lingine wananiita Mr. UK. Kama mnavyoona, kusanyiko ni la baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia Jumuiya Wazazi wilaya ya Kinondoni. Na tunapozungumza panyarodi, hao ni kutoka kwetu sisi wazazi. Kama mmesikia slogan mpya tulioanzisha, malezi bora kwa mtoto ni faraja ya kesho kwa mzazi. Tunapozungumza mzazi, ina apply kwangu, kwako na kwa mwingine. Kwa hiyo kama tutaweza kuwatunza na kuwalea watoto wetu kimaadili, tutaondokana kabisa na janga hili la panyarodi. Hatuwezi kusema, kwa sababu hatuwezi kusema tunaweza kuhakikisha panyarodi wanaondoka kwa njia ya kimamlaka. Tunajua jeshi la polisi lipo na linatimiza wajibu wake katika kushughulika na wahalifu wote, ikiwa ni pamoja na panyarodi, na tunajua wanaendelea kufanya kazi nzuri. Lakini sisi kama wazazi, tulichoona cha kwanza kinachoweza kusababisha panyarodi wasiwepo ni malezi. Tunawasi vijana wetu, kabla hawajawa wazazi, wajiandae kuwa wazazi. Tunawasi wazazi wenzetu wawaadilishe wanao, ili waweze kuwa watoto bora, wawe wazazi wazuri wa kesho, ili kuondokana na majanga kama haya ya uhalifu. Nasema jumuiya hii ya wazazi ya wilaya ya Kinondoni ndio ilikuwa jumuiya ya mfano kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Sasa leo hii naombeni msilete usanii na vitu ambavyo havipo kwenye jumuiya hii. Pale tulipoishia, tusonge mbele, msije na vitu vinavyoshindikana, kwa sababu kuna wakati mmoja mtu mmoja akaja na mradi unaitwa nyuki, tukaambiwa tufuge nyuki. Nikawa najiuliza pale upanga tukiweka mzinga, wale watu wataishi kweli? Jina langu naitwa Daima Utanga, ndiye katibu wa jumuiya ya wazazi ya CCM wilaya ya Kinondoni. Zumuni la huu mkutano mkuu wa jumuiya ya wazazi wilaya ni mkutano wa mafunzo kwa viongozi wetu, kuanzia viongozi ngazi ya matawi na viongozi ngazi ya wilaya pamoja na kata. Na sambamba na kuwapa mafunzo kwa viongozi, lakini pia kwa viongozi ngazi ya wilaya ambao wamechaguliwa, akiwepo pamoja na mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi ya CCM wilaya ya Kinondoni, ndugu Profili Ben Masawe, wanataka pia wawashukuru wajumbe wao wa mkutano mkuu wa jumuiya ya wazazi. Kwa nini tunawapa mafunzo? Viongozi wengi ngazi ya kata na matawi pamoja na wilaya, wengi ni wageni wa hizi nafasi. Lakini pia hata waliokuwa wenyeji ambao wamerudi kwenye hizi nafasi, tunakumbushana. Sema kama kijana, na washauri vijana wenzangu, huu sio tena sio wakati wa kukaa. Hata kwa wanafunzi ambao wamemaliza vyuo hawana ajira, sio wakati wa kukaa, ni wa kujishughulisha na kujua nini kinahitajika katika maisha yangu hivi sasa. Hata kama sina elimu hiyo, kuna biashara za kufanya kuliko kuingia katika makundi mabaya na kuja mwisho wa siku unafikia sehemu mbaya, kwa sababu watu wanauliwa sana wakiofua wengine mapanya rodi, kwa sababu ndo uchafu ule kupo umeingia hivi sasa. Mimi ni mwenyekiti wa wazazi tawi la Salasala RTD. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, kwa sababu mafunzo ni mazuri. Mwenyekiti ametutengenezea kitu ambacho yani hatukutegemea kabisa, kwa hiyo tunamshukuru, kwa sababu sisi kama wazazi watu wazima tunaona watoto wetu wanavyofanya mambo ambayo sio stahiki. Kwa hiyo tulikuwa tumeshukuru kwa hii semina, kwa sababu tutaenda na mambo mazuri ya kwenda kuwaelimisha vijana wetu ili waweze kuwa katika mstari mwingi sana. Kwa watoto wadogo wenye umri wa miaka 14, 16, 17 au ambao Dar es Salaam sasa wanaitwa panyarodi. Kwa jumuiya wazazi, mimi niwashukuru sana kwa jambo ambalo wao wamelianzisha kwa semina, ili kusudi kwa ajili ya kuwafikia jamii, kuwaeleza jukumu la wazazi, lakini pia kueleza jukumu lao kama jamii ni kitu gani ambacho wao kinastahili. Kwa kipokee, niendelee kuwapongeza zaidi na zaidi jumuiya wazazi wilaya ya Kinondoni. Safari yoyote ili tufike salama, ni lazima tuwe na upendo na amani na ushirikiano.